Halo madam, habari? Nzuri, habari yako? Salama, unaongea na Akila kutoka Wadada Center. Ndio, karibu. Asante madam, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Mkataba wa pili ushafika miezi 6. Miezi 6? Miezi 6 kivipi? Miezi 6 imetimia. Si ni tarehe 6 leo Machi. Na mkataba kwani kuna nini? Yani tunafanya zile follow up zetu. Yaani sio kwamba kuna chochote. Yaani kama hii ni follow up ya miezi 6 ya kujua utendaji kazi na nidhamu ya dada, unamuonaje? Kwa sababu tunajua kuna wengine ile energy ya kusema wanaendelea nayo waga inapungua. Wanachoka njiani. Anaendelea vizuri. Ndio. Anaendelea vizuri kwa ujumla. Okay. Kwa watoto unamuonaje? But sasa mimi sina watoto wadogo. Lakini yupo tu sawa, anaendelea vizuri, anafanya kazi zake tu sawa. Hana shida. Kwa hiyo kote, hata kwenye usafi, kwenye mapishi. Kwa hiyo kama ni ukimrate labda scale ya 1 to 10 kwenye performance yake unampa ngapi? Ya 1 to 10. 1 to 10. 1 to 10. Nakampa 8. 8. Nidhamu pia umeinclude hapa au nidhamu kiscale peke yake 1 to 10 unampa ngapi? Kwenye nidhamu pia uko vizuri. Anaheshima tu, hajawahi kunikosea heshima. Kwa hapo unampa ngapi sasa? Nitampa 9. 9. Okay. So wapi nikiongea naye nimwambie aboreshe ili kwamba uendelee kupata huduma nzuri zaidi? Kuboresha labda kwenye kuna kitu ambacho ndo tunaongea mara tunaongea, tunaona bado hajaweza kurekebisha. Yaani time ya kuandaa chakula, kila siku anachosha chakula, hicho ndo kwa muda mrefu. Yaani pia tunaongea hizo habari kwamba chakula kitu na kupikwa. Saa 5 unaanza kupika chakula ili by saa 7 chakula kiko tayari. Kuna saa 5 umechelewa, basi saa 4 anza kupika ili saa 7 chakula kinakuwa tayari. Sio chakula saa 9, saa 10 ndio mtu yuko anapika, saa 9 mboga. Hiyo ndio mara kwa mara tumekuwa tukisema sana hiyo. Naona bado unaambia just ratiba zako, bado unashindwa nini, tunafeli wapi hapa? Pia tunachelewa kula hapo tu. Kwa hiyo akirekebisha hapo, the rest ni yale maboresho ya kawaida. The rest iko vizuri tu. Sawa madam. Sawa madam. Basi tunashukuru kwa huo mrejesho. Huwa tunafanya hivi mara nyingi kinadhani unaulizwaga dada anaendeleaje. Kwa hiyo ndio bado tunaendelea mpaka umalize mwaka. Yaani sio kwamba ni pale mwanzo mpaka mkataba uishe. Kumbe na miezi 6 pia mnafanya miezi 6 hata 7. Yaani mpaka anapotimiza mwaka hapa tunaendelea na follow. Ni dada mzuri, anajituma, kupika, anajua kupika. Yuko afanya kazi zake tu vizuri. Anaelewa nini anachokifanya. Okay madam. Basi tunashukuru sana madam. Endelea kufurahia huduma. Utakapoona kuna any challenge utatuambia tu. Ambayo utaona ipo, yani uwezi tena kuicontrol, kuimanage, basi wewe tushirikishe sisi tuweke vitu sawa. Sawa, hamna shida. Haya, sawa madam. Asante sana, nikutakie jioni njema madam na majukumu mema. Haya, bye. Haya, thank you. Hello. Habari? Safi. Naendeleaje? Naendelea vizuri. Nipo salama. Unaongea na Akila kutoka Wadada Center. Niambie. Nipo poa. Miezi 6 tena mingine ikaisha. Hongera. Unapambana. Unapambana kwa kweli. Hongera kwa kuendelea kumaintain performance nzuri. Unafanya vizuri. Bado utendaji wako wa kazi, nidhamu yako, kwa kweli umejitahidi kuendelea kuwa bora. Asante sana. Madam anafurahia huduma, yani kwa kweli hana complaints. Hivyo kuna vitu vichache tu ambavyo kiviboresha hivyo umemaliza. Issue ya chakula tu, muda wa kula best. Kupika vizuri unapika vizuri, lakini watu wanachelewa kula. Imekuwa ni issue ya muda mrefu sasa, unarekebishwa, lakini bado imeendelea kuwepo. Hapo tu, yani hapo tu ukiwaishia chakula umemaliza. Lakini nidhamu yako, kazi zako unazifanya vizuri, unajitambua. Sawa, nitajitahidi. Kwa hiyo jitahidi kupambana hapo kwenye
kwenye muda. Yaani kama unajiona unapikaga taratibu, basi wahi kupika, wahi kuandaa vitu vyako. Saa 4 ingia jikoni, pika. Saa 7 umewakamilishia chakula. Tena kama wanataka saa 7 kamili, wewe kabla hata ya saa 7, saa 6:30 chakula chako kipo tayari. Weka ratiba. Unayo ratiba? Hapana. Hapo sasa ndo shida. Yaani hapo ndo panapokugharimu. Hebu andaa ratiba alafu uone. Ratiba itakusaidia sana wewe kufanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu tayari kwenye majukumu yako unafanya vizuri, weka sasa ratiba ili kwamba ufanye vizuri alafu kwa wakati. Sawa. Kwa hiyo ratiba yako ya kuamka, baada ya kuamka hakikisha saa 4 kamili upo jikoni kupika. Saa 6 umemaliza. Wewe washangaze. Kwa hiyo pambana idea. Unavyoongeza thamani, unavyomfanya bosi wako anafurahia huduma, Mungu anakubariki. Mambo yako yanaenda. Si unaelewa? Kwa hiyo jitahidi kupambana. Kwani kwa upande wako kuna changamoto yoyote labda ambayo inakusababisha ushindwe kufanya kazi zako kwa wakati? Hapana. Hamna wala hamna changamoto yoyote ambayo kuchelewa kupika hapo. Lakini vitu vingine vipo sawa. Okay, sawa. Basi pambana. Hilo unaliweza. Mimi naamini kabisa liko ndani ya uwezo wako. Wewe andaa ratiba yako, itakusaidia sana. Sawa. Haya, sawa. Una chochote cha kusema labda? Hamna. Haya, sawa. Basi kila laheri kwenye utendaji wako wa kazi. Umalizie safari yako ya mwaka wa 2 vizuri, sawa? Sawa. Haya, asante. Karibu, uwe na jioni njema na majukumu mema. Bye. Na wako pia. Haya.